Na mtazamaji, ukweli wa fichuka sababu kwa nini serikali ya Ruto inataka kumiliki ekari 1000 zinazohusishwa na mamake Uhuru Kenyatta. Saa chache kabla ya tangazo la kushangaza lilitokea likisema kwamba Mama Ngina Kenyatta na aliyekuwa mbunge wa Taita Taveta Basil Criticos wamewasilisha suala dhidi ya utawala wa Kenya Kwanza kwa kunyakua ardhi yao na kukataa kuwapa hati miliki zao. Kulingana na tangazo, ardhi hii ya hekta 1000 ambazo mbili zinashiriki kwa sawa. Kulingana na tangazo hilo, ardhi hii iko katika kaunti ya Taita Taveta. Serikali ya Kenya iliweza kunyakua kama inavyodaiwa ardhi hii kwa nguvu na kuifanya kuwa sehemu ya umma. Kulingana na ripoti hizo, cha kusikitisha ni kwamba Mama Ngina Kenyatta na Basil wamekuwa wakiwasihi wasimamizi wa ardhi kuwapa vyeti vyao vya ardhi. Hata hivyo, maafisa wa ardhi wamesimamiwa kutowaachilia hawa mataji. Nikirejelea taarifa hiyo ya awali ya Citizen TV Kenya, former First Lady Mama Ngina Kenyatta and ex-Taveta MP Basil Criticos sued the state for allegedly failing to issue them with an original certificate of title for Taita Taveta land. Na hii ni kulingana na Citizen TV kama unavutazama kwenye screen yako. Tafadhali shiriki maoni yako kuhusu ripoti hii katika sehemu ya maoni hapa chini ya video hii, na pia furahia kulike video hii, comment na pia ushare, na pia kumbuka kusubscribe kwa taarifa zaidi.